na Shule Direct kwa pamoja na asasi zingine za kiraia ambazo ni vinara vya upingaji wa ukatili wa watoto ikiwemo adhabu za kikatili shuleni, tumesikitishwa sana na kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili Mhoja Maduhu kutoka shule ya sekondari ya Mwasamba iliyoko kwenye kata ya Lutubiga, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, ambacho kimetajwa kutokana na adhabu ya viboko iliyotolewa na mwalimu wake Februari 26 mwaka 2025. Kwa pamoja sisi wote ambao nimetaja majina ya organization zetu tunatoa pole kwa familia, ndugu na taifa kwa ujumla kwa kifo cha mwanafunzi huyu. Ndugu wanahabari, ninaamini kwamba mtakuwa mmesikia habari za kifo cha mwanafunzi huyu kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ambacho kutokana na taarifa ambazo tulizozipata kilitokana na mwanafunzi huyu kupigwa viboko 10 sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani na mwalimu wake, na kifo hiki kimethibitishwa kwamba kimetokana na kuvuja kwa damu kichwani. Hii ni kutokana na taarifa ya hospitali ya rufaa ya Bugando. Kwa hiyo ile kuvuja kwa damu ndiyo hali ambayo imesababisha madhara makubwa aliyoyapata huyu mwanafunzi kutokana na kipigo hicho. Sisi kwa pamoja tunalaani na tunakemea tukio hili ambalo si tu linakiuka mwongozo wa utoaji wa adhabu ya viboko shuleni, lakini pia linaendeleza vitendo vya ukatili kwa watoto shuleni ambavyo kwa sehemu kubwa vimekuwa vikififisha mazingira salama ya kujifunza na utolewaji wa elimu hapa nchini. Ndugu wanahabari, tukio hili linafanana sana na tukio ambalo lilitokea kule Kagera mwaka 2018 kwenye shule ya msingi ya Kibeta iliyoko manispaa ya Bukoba, ambayo mwanafunzi Sperius Eradius aliadhibiwa, na kutokana na adhabu hiyo alifariki. Na of course serikali ilichukua hatua, na yule mwalimu aliyesababisha kifo kile alichukuliwa hatua zinazostahili. Pamoja na hatua za kisheria kuchukuliwa kwa walimu husika, tunasikitika kuona matukio ya namna hii bado yanajitokeza katika jamii na shule zetu. Katika utafiti ambao umefanywa na Shirika la Haki Elimu mwaka 2020 umeonyesha kuwa kuna matukio mengi ya vitendo vya ukatili mashuleni, na nikinukuu utafiti ule, takribani 87.9% ya wanafunzi waliripotiwa kufanyiwa ukatili wa kimwili, ambapo 90% ya hao wanafunzi waliofanyiwa ukatili wa kimwili waliripoti kuwa ukatili huo waliofanyiwa ulitokana na adhabu za viboko toka kwa walimu wao. Lakini pia 90% ya wanafunzi walisema ukatili wa kimwili unafanyika shuleni, ili hali 10% ya wanafunzi waliosailiwa walisema ukatili unafanyika majumbani. Ndugu wanahabari, tunaamini kujirudia kwa matukio kama haya kunatokana na kuwepo kwa mianya ya kisheria na kitamaduni ambayo inaruhusu utolewaji wa adhabu hizi mashuleni. Tunafahamu kuwa upo mwongozo wa utolewaji wa adhabu za viboko shuleni ambao unataka adhabu hizi kutolewa na mkuu wa shule au mwalimu mkuu au mwalimu aliyekasimishwa kwa maandishi na sio kwa mdomo, na kuwa idadi ya viboko haipaswi kuzidi viboko 4. Lakini tumeshuhudia mwendelezo wa ukiukwaji na kutokufuatwa kwa miongozo hii kwa kiasi kikubwa. Hali hii ndiyo sababu ya mashirika haya ambayo nimeyataja mwanzoni, ambayo ni vinara wa upingaji wa adhabu ya viboko shuleni, kupinga uwepo wa viboko mashuleni kwa namna yoyote ile.
Wito wetu siku zote umeitaka serikali kuondoa adhabu ya viboko shuleni na kuufuta mwongozo na kanuni zozote ambazo zinaruhusu utolewaji wa adhabu ya viboko, kwa kuwa utekelezaji wake umekuwa mgumu na hivyo kupelekea ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto shuleni na wakati mwingine maafa kama haya ambayo tumeyashuhudia. Kutokana na mwongozo wa elimu wa mwaka 2002 juu ya adhabu ya viboko, The Education Corporal Punishment Regulations of 2002, mwalimu mkuu ndiye anayeruhusiwa kutoa adhabu ya viboko au kukasimisha jukumu hilo kwa maandishi kwa mwalimu mwingine. Mwongozo huo umepewa nguvu ya kisheria umepewa nguvu na sheria ya elimu ya mwaka 1978 na mabadiliko ambayo yamefanyika mwaka 2002, ambapo chini ya kipengele cha 60 kinaruhusu utoaji wa adhabu mbalimbali kwa ajili ya kuhimiza nidhamu kwa wanafunzi. Kutokana na matukio haya, tunatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za kukomesha kabisa matumizi ya viboko shuleni na kuhimiza adhabu chanya au adhabu mbadala ambazo sio za kikatili, ambazo zinahimiza na zinaweza kusaidia kurejesha nidhamu pale wanafunzi wanapokuwa wamekosa. Tunatoa rai hii kwa mambo yafuatayo. Tunaomba na tunatoa rai kuwa mambo yafuatayo yakifanyika yanaweza yakapunguza au kukomesha ukatili kwa watoto mashuleni. Jambo la kwanza, tunatoa rai kwa serikali kuondoa mwongozo wa elimu wa mwaka 2002 juu ya adhabu za viboko, The Corporal Punishment Regulations ya mwaka 2002 kama ambavyo nimesema, na kuandaa mwongozo mwingine wa adhabu chanya au adhabu mbadala ambayo utachangia utolewaji wa adhabu zisizo za kikatili kwa wanafunzi. Ushahidi wa kiutafiti wa haki elimu uliofanyika katika shule 8 za majaribio umeonyesha kwamba wanafunzi wanajihisi kuwa salama kwa sababu walimu hawatumii adhabu za viboko. Hizi ni shule ambazo tumefanya pilot ya programu ya kutumia adhabu chanya, na wanafunzi wanajihisi kwamba hali imekuwa ni nzuri kwa sababu na wako salama kwa sababu walimu wameamua kutokuwa wanatumia viboko. Serikali inaweza ikatumia matokeo haya au mafanikio kwenye shule hizi kama sehemu ya kujifunza kwamba adhabu chanya zinaweza zikatumika katika kurekebisha nidhamu na kuondoa ukatili mashuleni. Jambo la pili ambalo ni rai yetu kwa serikali ni kutumia fursa ya mchakato wa sheria ya elimu ya mwaka 1978 unaendelea hivi sasa. Nakumbuka serikali imezindua sera mpya ya elimu na sasa kuna mapitio ya sheria ya elimu ambayo yanaendelea. Sasa tunatoa rai kwenye mapitio haya swala la adhabu ya viboko liweze kuondolewa kwenye sheria, na tunaamini kwamba, ninajua kwamba walimu wakati mwingine wanapata frustration kutokana na watoto kukosa nidhamu, kutokana na malezi ambayo hayajengi misingi mizuri ya nidhamu kwa watoto majumbani. Sasa wakati mwingine kutokana na frustration hizo, walimu wanapofikia mahali watoto wamekosa, wanaona njia rahisi ni kuwapiga, na kwa sababu sheria inaruhusu basi wanatumia kiboko. Lakini kama sheria itabadilishwa na kuondolewa kwa adhabu ya viboko na walimu wakapewa mbinu mbadala za kuwasaidia namna ya kumanage frustration zao, lakini namna ya kuweza kuwaadibisha watoto, inaweza ikasaidia kabisa kwamba haya matukio yasiweze kujirudia. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wakati wa mapitio ya sheria hii ni vema swala la adhabu ya viboko likaangaliwa na ikiwezekana liondolewe.
Lakini pia jambo lingine ambalo ni rai yetu kwa serikali ni juu ya kutengeneza mpango mahususi wa kutekeleza ahadi yake ambayo ilitoa kwenye mkutano wa mawaziri mwezi Novemba mwaka 1924 uliofanyika kule Bogota, Colombia, wa kuhakikisha kwamba Tanzania inaanzisha madawati ya kupinga ukatili au kushughulika na ukatili katika shule 26,659 ambazo ni shule za msingi na sekondari ifikapo mwaka 2029. Ukiangalia tamko hili la serikali au commitment ya serikali, unaiona dhamira ya serikali kwamba lazima shule zetu ziwe salama. Sasa kutoa tamko na kueleza dhamira ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo jingine. Sasa sisi tunaiomba serikali iweke mpango wa kuhakikisha kwamba tuna madawati ya kulinda ya kulinda haki za watoto na kupinga ukatili kule mashuleni ifikapo mwaka wa 2029 ambapo ndio target serikali iliweka. Madawati haya ya ulinzi tunaamini kwamba yatatoa mfumo rasmi wa kupokea na kushughulikia malalamiko ya watoto wanaokumbwa na ukatili wa aina mbalimbali shuleni, ikiwa ni pamoja na vipigo, unyanyasaji wa kijinsia na manyanyaso ya kisaikolojia. Walimu hawasisitizwi kutoa adhabu ya viboko. Ukipitia katika mtaala wa ualimu, walimu kwa kiasi kikubwa wanafundishwa kutumia kitu ambacho tunaita kichocheo hasi, na hizo ambazo sasa tunaziita ni adhabu chanya au adhabu mbadala. Kwa sababu kama ambavyo tumekwisha kuona ni kwamba utoaji wa adhabu, kwanza kama ni kwa malengo ya kujifunza, hautasaidia sana, kwa sababu lengo la adhabu ni kutokomeza tabia fulani. Sasa ukitoa adhabu, maana yake ni kwamba wakati mwingine kama hii ya viboko inaumiza, inajenga chuki, na wakati mwingine kabisa wanafunzi wanaacha kwenda shule. Hayo ndio mazingira. Kwa hiyo mazingira ya shule yanakuwa sio mazuri sana, na wakati mwingine kwa kweli yanaleta mfarakano kati ya mwalimu na wanafunzi. Sasa sisi tunapendekeza walau tuwe na adhabu chanya, na adhabu chanya hizi, labda nitoe mfano rahisi, ni adhabu ambazo ukizitoa bado zitamsaidia mwanafunzi kujifunza. Ukitoa adhabu ambayo imsaidii mwanafunzi kujifunza, ambayo ndio lengo lake la shule, hiyo inakuwa sio adhabu nzuri. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye unafikiria kwamba hapendi sana kufanya kazi, ukimpa kazi afanye, wakati wenzake wanapata nafasi ya kwenda kwenye mapumziko, unaweza ukampa kazi zaidi azifanye yeye mwenyewe. Kwa hiyo atafanya zile kazi, atajifunza, lakini pia atakuwa amekosa kile ambacho wengine wameenda kufanya nini? Wameenda kukifanya. Mwanafunzi ambaye labda kwa mfano hapendi sana kuandika essay na kufanya hesabu, unaweza ukampa kazi nyingi zaidi za kwenda kufanya nyumbani, na baadaye ukamfuatilia kwa karibu. Kwa kila wakati unampa shughuli ambazo zinamfanya ajifunze, lakini pia unaweza ukamkemea kama alivyosema. Mwenzetu ametoa mfano mzuri sana pale. Unamkemea na wakati mwingine unaweza ukampuuza kwenye mambo fulani, ambapo ataona kwamba baadaye, mimi mbona hapa sitendewi, anajisikia vibaya. Kwa hiyo anaweza akapambana kurudia katika ile hali ya kufanya vizuri. Sasa ziko adhabu nyingi tu za namna hii ambazo unaweza kuzitoa. Nyingine ambazo tumeona walimu wanazitoa, ingawa zinaweza zikawa zinaleta pia mabishano makubwa, ni pale labda kwa mfano kumpa kazi zaidi za kufanya, labda kazi ya akasafishe madishi zaidi, wakati mwingine kama kuna vyombo vingi zaidi, labda ukampe kazi ya kufeka, ukampe kazi ya kulima. Lakini hizi pia nazo zina changamoto, kwa sababu wakati mwingine zinajenga fikra hasi kuhusiana na kitu kama hicho. Wakati mwingine watu wanaweza wakazichukia hizo kazi, lakini wakati mwingine bado zinaweza kutumika kutegemeana na mazingira pamoja na aina ya mtoto. Kwa tafiti ambayo inaonekana imefanywa, inaonyesha 90% ya watoto wanaona kwamba wanafanyiwa ukatili wa viboko kwenye mashule. Lakini tunaamini kwamba ukatili huu unaofanyika kwenye mashule unaendelea kutengeneza trauma na kuendelea kutengeneza jamii ambayo itahamisha zile violence kutoka kwenye shule zitarudi majumbani, kwa sababu tunategemea yule mtoto anakuwa
amekuwa akiona ni viboko, amekuwa akiona ni kuchapwa, na yeye ndio anaenda kutengeneza jamii ile ile anayekuja kuwa baba, kuja kuwa mama. Lakini tusisahau kwamba na yule mzazi ambaye anakuwa amepoteza mtoto, unafikiri ni nini ambacho tunaendelea kukijenga kwenye jamii yetu? Tayari tumeshamtengenezea trauma kubwa, na inaendelea kuona kwa jamii, inaendelea kuona kwamba serikali haijaona kama hili ni tatizo na ni changamoto. Hii ni mara ya pili inajitokeza. Kwa hiyo nadhani kwenye kuongeza kwenye hili, nadhani tunahitaji kuendelea kuhamasisha, na sisi kama wazazi tunavyoendelea kupeleka watoto wetu kwenye mashule, tuendelee kuhamasisha na kusisitiza matumizi ya adhabu ambazo ni chanya na sio adhabu ambazo ni za viboko tu. Positive adhabu zipo za aina nyingi sana. Zimesemwa chache hapa na dokta, lakini mimi juzi nimempeleka mtoto shule, nikawa ninapewa baadhi ya adhabu ambayo amepewa. Anapenda sana kusumbua, kuzunguka, ametengwa na wenzie. Yaani darasa watu wanakaa in groups of 5. Yeye amewekwa peke yake kwenye sehemu pale. Kwa hiyo inamkera, yaani kwa nini mimi nikae pale peke yangu? Kwa hiyo inamfanya kila siku ananiambia, kwa hiyo unaenda kuongea na mwalimu ili nitoke pale nilipokaa. Sasa you need to act ili kuweza kutoka ulipokaa, kama that's what you want. Lakini pia kuna mambo mbalimbali, tuhakikishe walimu hao wanapewa uwezo na kuendelea kujengewa namna thabiti za kuweza kutumia au nyenzo za kuweza kutumia katika kuhamasisha adhabu ambazo ni chanya na ni mbadala zaidi ya kutumia viboko. Daktari ameongelea hapa, sijajua kama tuna uhamasishaji wa kiasi gani kwa walimu wetu kwenye ngazi hizo mbalimbali, kuanzia ngazi za taifa, mikoa, mpaka hizo ngazi za kata huko chini. Kwa hiyo haya ni baadhi ya vitu ambavyo nilitamani sana kuvihamasisha, lakini kutoa pole sana kwa familia